yote ambayo ni ya Sejour de Mort, yale yote ambayo ni ya wachawi, isingeliona mwenye na Virginie. Utukufu kurudi basi kwa kuendelea kumulinda dada yetu hata kwa kuendelea kumuona kwa siku ile ambayo tunasema. Tumeacha yote chini ya uwezo wako na chini ya ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyimbo tunaendelea na nyimbo na kisha mnasema pole pole. Yeah, you have to come up here for your body.